Samuel Mwakasyuka na hapa ni Allegiant Sound. Anafanya kitu hapa, nafikiri umesikia kidogo, na nimekaa kimya kidogo kwa muda kwa sababu ya changamoto moja ama mbili, lakini huu ni ujio wangu mpya wa kazi mpya ambayo inakwenda kwa jina la Wewe ni Bwana. Kwa hiyo kaa tayari, muda sio mrefu nitaachia wimbo huu video na utabarikiwa. Kwa hiyo kwa mawasiliano, pengine kama ni maoni na vitu kama hivyo, basi tunaweza kuwasiliana kwa namba ya simu. Kwa wale wa Tanzania 0752155525, lakini pia kwa wale wa Kenya 07129923391, tuwasiliane ili tushauriane. Lakini zaidi, wewe ni mtu muhimu sana kwangu kwa sababu unanisupport kwa kuingia katika account yangu ya YouTube, una subscribe, una comment, una share video zangu na kadhalika. Lakini pia katika mitandao mingine napatikana kama Samuel Mwakasyuka, Facebook Samuel Mwakasyuka, Instagram, lakini pia katika YouTube. Na nashukuru sana kwa sababu utaendelea kunisupport, na Mungu akubariki sana, na wewe ni mtu wa maana sana.